Wacha ni kuambie leo kitu ambao hujaiambiwa na mtu. Wachana na fame, wachana na popular. Wewe MC Chris Kirubi ambao unaitwa Simon Samuel Muthoni, na mimi Peter Kioi aka Baby Shark ni TikTokers. Celeb, popular, fame. We are TikTokers. Taje ni wa celeb. Ni waone. Nani celeb? Mau mau. Wewe na yeye abendova tu. Sikiza ni kuambie. Kando na wale watu wako na blue tick na waombi ombi, maana kuna wale wako na blue tick na wanaomba omba kama sisi. Hao wengine ni viombi vya TikTok. Hakuna celebrity hapa. Ni viombi. Ni viombi vya TikTok. Ni watu ambao wanaitwa vimelea kwa Kiswahili sanifu. Vimelea. Aya, tuendele. Ulikuwa ni nini shida MC Chris? Umekuja huku umekasirika? No, niko poa. I don't have any issue. Akina kaka kama kanta ya kubeba cabbage. Hata atoangi. I'm really good. I don't have any issue. I'm fine. Baba Ralisha. Sio celeb. Sio celeb. Kwani ni uongo? Wewe lakini bro, me in my industry I'm a celeb. Mimi nafanya kazi. Kwa industry yangu. Mwenye amekupatia banki, aenda kumwambia kupe maziwa. Mwenye amekupatia banki akakwambia wewe ni celebrity, aenda akupe maziwa. Urudi nomo. Peter Kioi. I'm one of the top ranking MCs we have in East Africa right now. In Africa right now. Go and open the book in the Bible, in the book of Proverbs. I'm telling you. Verse 21 mpaka 27. Itakwambia, let not your tongue speak about yourself. Let people please praise you and not your tongue. Wherever you may think that you are the best MC, kumbe watu wanakuona kama wewe ni amateur. Bro, si unyamaze nikuambie. Can I tell you something? There's one character that will bring you up. Not how much you give. Not how zile nyinyi za. Nyamaza. Not how much good you are. Not how good you do it. But how much and how deep you trust in what you do. Many get. Tuambie, I know you have, I know this, MC Chris, if I'm asked, how rate MC Chris, I will give him 9 out of 10. Like in a celebrity, I will give you 0 out of 10. No, I'm not a celeb. Quality, angalia, quality, yes. Like in a celebrity, no. Wewe si celeb, wacha kitrani. Sahiru tumekuwa tukitaptap screen na wewe hapa. Sahi. Sasa tumekuwa tukitap hata japita 5 minutes tumekuwa tukitap tukiomba. Kwa nini kutap ni vibaya? Ai. Nataka kuniambia kuna sababu. Wewe ni squirrel. Unasahau haraka sana wewe. Sasa hii tu hata tutatoaga nguo. Kuna Msomali nimemfanya mpaka akapiga magoti akasema, "Eh, Kenya is the best." Huko. As much as you imagine, sasa uoe mke kama anabenta. Jioni, wao komboka na yeye komboka TikTok. Tap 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 tap. Watoto wakizaliwa kwa tumbo, wakienda watoto wengine wakizaliwa siku ya maternity, badala watoto waseme ngang. Wanatoka wakisema tap. I swear to protect you.
No, ati juzi nimeona King'ang'i akitupigia kelele hapa akidharau Trisha Khalid. King'ang'i akidharau Trisha Khalid. Nikiwapatia story ya King'ang'i. Story ya Ruaka. Mutasema Anna Benta is one of the most beautiful women we have on earth. Wewe? Alafu nikuambie wewe leo. Wacha leo nikutie moyo. Ukishakuwa celebrity, haukui na own compound. Unakuwa na own home. Kwa hivyo saa hii mimi kwa hii bed sita mahali niko, nafaa kutafuta kwangu ndio nijite celebrity. Wewe toka kulipa mtu rent, uende kwako. Na wewe unazeka hapa TikTok. Wewe kila mtu aende kivyake. Lakini mimi si on compound. Peter. Unaishi wapi? Mimi siishi on compound, mimi naishi kwa plot. Mwisho wa mwezi kuna siku, mwisho wa mwezi kuna siku natumana rent kwa mtu. Natumanga kwa kampuni yenye imesimamia huko. Mimi sasa inaweka unga kwa ndoa. Ngoja nikuonyeshe. Alafu niambie mimi ni celeb. Ngoja. Sawa, mafuta ndio hii. Celeb. Celeb anaweka mchele hapa. Celeb. Hii msijali labda ni uchawi. Hii. Shindwa kwa jina la Yesu. Mapepo ya kuweka vitu kwa ndoo. Shindwe. Shindwa. Mungu nipe pesa nikuwe na kwangu nijue kuweka vitu. Na nikoshua kwako kuna teens kama hizo. Sita. Hakuna. Define celebrity. Celebrity. Kwanza, according to TikTok, maana tuko kwa TikTok platform, lazima ukuwe na blue tick. That's good. Number two, a celebrity is somebody that is popular. Popular and somebody that is known, famous celebrity. Another reason to be a celebrity, somebody that who is stable in life, financial status, and can from his own pocket anatoa kipeana. Sasa wewe hautoangi kwa pocket yako sana sana, unatoa kwa yangu na ya mwingine. Kama mimi natoa kwa huyu mwingine na huyu tunapeana. Sasa example ya sasa wewe nani? Your example, I mean, unaambia nani? Your example ya sasa wewe. That example is not mine. Yawa. Oh. Yawa, kwani wewe ndio ukafikiri ya kuambia wewe? No. Kwani unashika vitu kujegea kila kitu? Sometimes atibia hata wewe. Oh. Sometimes atibia watu wengine wachukue vitu zao. And the celebrity is somebody who is celebrated by society. And sasa huyu mganga wa TikTok anapigaga matunguli hapa anaitwa Tisililian, anakuja kutudefinea celebrity. Wewe utuambie mambo ya uchawi. Na vile watu wetu wametumia mbuzi kukata shingo kwa makaburi zetu za kitambo kuturoga. Wewe unatuambia kuhusu society ati Tisililian, unatuambia kuhusu ati celebrity. Na wewe kazi yako ni kuhesabu makadi kama mtu mwenye anafanya gambling usiku mzima. Gambling. A celebrity is popular or famous? Yes, but we are not famous for good reasons. You know. Difference between popular and famous. What is fame? I ask you a question. Difference between a popular person and a famous person. Koje ni CP kitu. Wacha ni kuambie leo kitu ambao hujaiambiwa na mtu. Wachana na fame. Wachana na popular. Wewe MC Chris Kirubi ambao unaitwa Simon Samuel Muthoni. Na mimi Peter Kioi aka Baby Shark. Ni TikTokers. Celeb. Popular. We are
TikTokers. Sisi ni baadhi ya wale, wewe huko sahi kwa hiyo category because uko na kitu, uko na mali unaweza enda upige kelele upate pesa. Sisi, mimi, na Mwiti, na Mali Safi, na wengine hapo nyuma kina Anabenta, ni baadhi ya mizoga zitakazookotwa wakati TikTok itafungwa. Manake tushakuwa kiviwete wa mtandao. Sasa sisi ni baadhi ya wale wafu ambao watazikwa wakati TikTok itafungwa. Sisi na ile paka ambayo inakaa kwa kiti tu na kwenye tamu nyau. Nyau. Ikiona mkate nyau. Nyau. Sisi tofauti yetu na ile umbwa koko zinazunguka mtaani, ukipika nyama inakuja kwa mlango wako, na tofauti. Ukweli? Sasa sikiza nikueleze. Wewe ndio unafaa kutuonesha kule tatua samaki. Manake sisi tunapaa kila siku. Akipita. Kwani unafikiri kuna TikToker mwenye anaweza enda na pesa yake shopping ya 35k? TikToker mwenye tu anaamka asubuhi anafanya shopping ya 35k. Ni mkono ya wananchi, sisi ni waporaji wa mali ya umma. Ni vile we are silent thieves. Hata kuna watu wanapelekana kotini ndio walipe rent. Wana demand walipwe. Ndio wapate rent. Manake wababa ano more available. Wababa wamehamia beli mpya. Unaona wakati mtu anaenda anaulizwa kama Lady Jacqueline, pesa ya umma iko wapi? Anakasirika. Ujio huyo ni TikTok robber with violence. Kuna mtu kama Anabenta, anasema tap tap na apewi. Anawaambia, kumbavu nyinyi. Ujio huyo ni ya silent thief. Sasa ya msikiresi ni kuulize, tuongea tu kweli. Kujaiwa na mtu mwenye anafanyanga kazi TikTok. Kama jana nimeuliza King'ang'i, ukweli wa Mungu mpaka nikalia baadaye nikaupia Mungu tuotolee kwa hiyo janga la ukame. Atikie umeona kitu nimeona kweli ukweli. Sikiza. Msikiza. Ati King'ang'i akasema I am a hard working man. Hard working umekusanya kijiji mzima kuambia tap script. Is that working hard? Eh? So huku kuna shamba TikTok. Mnalima shamba. Hiyo mpweha jana ilinibo. Ati I'm a hard working man. And I need to shakali it. Sasa tulisha usiku ageuge huko tukiona kiuno akisema tap tap. Na yeye King'ang'i asubuhi aamuke atusumbue. So familia ikuwe ya beggars. Mtoto azaliwe na yeye akuwe YouTuber. Chekesha. Anyway. Kristo barikiwe. Wewe tu ndio uko nasa. Not. Nini? Umesema una 5,000. Ebzi, baka niombe. Baka niombe. Tulia niombe, nikugawie. Guys, nani ako na 7,000 ni baki na 2. Nipatie Kristo tano. TikTok. Nalekwa nipatie Kristo tano nibaki na 2. Na mimi nakwanga, siju kwa ni watu, people see me as a bad person. Me, I always tell you the reality. Like, I will come and tell you, nipeni. Period. Siku piki ngeta. Tuma namba. Kuna msichana amejikaza hapa anaitwa Galtota, anasema unalamba lips. Naye mwenyewe hajaipata mtu amemlamba kinembe. Afadhali hata watu wanalamba lips. Yeye hajailamba kinembe. Galtoto. Hata wewe, hata ukipata mwanaume ananusia hivi karibu na wewe, yako itakuwa mwiko. Wachana na MC Chris wewe mbweha. Nyoko. Agatetu, na sura inakaa kama umekanyangwa na tipa ya kubeba mchanga. Yaani mwanamke ni huyo tu amekaa vile anataka hivi, anakaa waidhaka wa home.
na ni mwanamke, alafu tu hapo kwa busy kusema wewe anapaka lips za nini, wewe hata labda sukari kwa mama yako, idiot. Okay, poleni. Kuna best yangu anaitwa UB40. Ni gifter. Ule gifter wangu. Yeah. Anakuanga. Amekuweka kisonono ya sauti. Hawezi ongea. Rika shaka ya bara kama zaka ya marebe zae. Nini shida wewe? Yes, Angel Tichi. Nini unang'ang'ana kuweka chungu? Wow. Amekutumia 15,000. Eh, sasa nimebakisha 35. Ya kufanya nini? Uyo anaitwa bro Tony, anaitwa brother Tony, you'll be 40. Tulia na brother kwanza. Ni nini unakusanya pesa za umma? Unapeleka wapi leo kusanya pesa za umma? Mbona nimekuitisha? Juu na juu unaweza nipatia. Eh, na sasa sema unapeleka wapi? Because unasema umebakisha, ni kama utatuelezea pale. Wewe unaniitisha, unaniambia kwenye unapeleka? Pole ah. Eh. Ya, mimi nilikuwa nafikiri unanunua unga. Sio mimi niko na chakula, niko na shida zangu. Sio yako. Nilikuwa nafikiri unakusanya tununulie chakula. Eh. Hapana. Pole, siko anajua ni pesa. Kwa hivyo ni yako personal? Ni ni yangu. Oh, hao watanipatia, alafu mimi nitakupea 1,500. Akininyima. Zokutana huko huko. Mimi si tishangi everyone. By the way, let me tell you. Na unajua mimi I don't beg. I have a family. People mtu ambaye anaweza niitisha na anaweza muitisha. Family is an angel to me. Pita kwanza unanisumbuaga sana. Pita saa hizi nikichukulia na kitabu yangu saa hizi. Pita haki ya Mungu, hata usijaribu kukufa leo ama kesho, uishi milele na milele. Because you have a lot to pay. Mungu tu naomba, ngoja kidogo Baba, katika jina la Yesu. Wacha nikuombe. Na Brenda anauliza milioni yake moja itatoka wapi saa hii? Ngoja kidogo Baba, naomba kaweza kubariki Peter akapata hera mingi, hera. By the way, Peter, you know you are a giver, you are an amazing person, you are a giver. Maliza prayers basi. Eh, kwani wewe ni 1 minute man? 1 minute man is a problem. Namaanisha prayers. Omba. Naomba huyu kijana akaweza kupata hela mingi. Hela ambazo tu zitakuwa kiwango cha hekima, cha mwili, cha akili. Yaani hela ambazo hawezi hesabu. Hela mingi tu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Upunguzie kwenda anakulana, alafu anatoka hivyo akiwa uchi, msichana anachukua simu anampiga picha. Upunguzie hiyo upumbavu. Labda sahi krizi ulionaongea hivyo kuna nitukana. Kuna wasichana wameweka folder yako peke yako. Yako. Me, I don't have any problem. Bebe, kama kuna mtu akonayo tu atoe. I got no problem. Si ni yangu. Problem inakujanga siku inawekwa. Ingine hainaka problem siku ya kunyongwa. Ndio una sweat haga. Hey, oh, naongea hivi, imagine. Tuone MC Chris, tuone tumatakotake. Eh, koma, acha ujinga. MC Chris, ndio hiyo bedroom, kitchen. Anyway, nimekwama kwa guys. It will be funny. I know you are waiting, lakini vile mlikuwa mnangoja yasenje. Mbona yasenje?
nimeiweka huko bila kumwogopa. Okay, MC Chris, ambia UB40 kama anawezekana hiyo amebakisha, angetuma kesho atume kwangu. Kwa hiyo omba 7K. 7K imagine natumangwa. Waje niwaambie I have grace.